usikanyage viatu. Usikanyage bana hizo viatu. Eh, huyu anaitwa Abdul. Abdul ndio anatengeneza pesa. Eh, mapema sana. I'm gonna
hapana. Nje sasa mama yangu. Naona na mwita kama kuja. This not a comedy launch. It's a music launch. Yeah. Kama unita hapo. Oh sorry. Hakuna vitu mbele. Gracias, gracias, no se suba. No, no, no.